Lakini mimi ningeomba, nimejaribu sana, lakini inakuwa shida kupata mkutano kama huu, sababu vijana wengi wala wananipenda. Hamupati hawa kina mama nafasi ya kuongea na sisi viongozi. Wamama wako na shida mingi, lakini kwa sababu tunataka kuegeuza uongozi Nairobi kuanzia leo, mimi napeana oda kama gavana wa Nairobi, nyinyi viongozi wa Madhare, na hapa tuko na mama pia hapa Madhare constituency, hao wamama lazima tukuwe na forums. Mimi kama gavana nitaka kuonana na wamama niwasaidie shida zao, nikute wamama. Hawa ni wamama kidogo sana. Mimi nataka nikuwe na wamama, nikisema wamama 2000 peke yake, wamama unaletea wamama kwa mahali, naongea na wao, nasikia shida zao. Na kwa sababu mimi ni kiongozi wa kusoma na kutenda, natatua shida ya wamama hapo kwa hapo. Kama ni vijana, Tedi na wale viongozi wengine, mnipangie vijana tukutane huko kwa kiwanja, tujue na shida za vijana kwa kiwanja. Sawa sawa. Hawa wamama wametuzaa, wamezaa rais, ndio? Ndio, wamezaa Raila, wamezaa Obama, wamezaa Trump, wamezaa Sonko. Lazima tuheshimu wamama. Tumeelewana? Na mimi kwa sababu mimi nasimama, wewe usimami, wewe uangalie vile hawa wamama leo, kila mama atanunua nyama choma kwake. Sawa sawa. Na hiyo unajua sheria, hao wabunge mkirudi kule bunge mkageuza sheria hii, sheria yenu mbaya ya kusema ati wanasiasa wasifanye harambe, ati wanasiasa wasisaidie. Mimi naomba wabunge wakienda bunge warekebisha hiyo sheria. Mkifunga harambe, wale watu wamezoea kusaidia kama sisi, tutajenga makanisa namna gani? Tutasaidia watoto wetu wagonjwa wakatibiwe ng'ambo namna gani? Vijana wetu maskini wataenda ng'ambo kusoma namna gani? Kwa hivyo mimi nakemea hiyo sheria, na naomba wabunge tafadhali, mkienda bunge mulete amendment kwa hiyo sheria ya election, viongozi waruhusiwe kusaidia watu. Sawa sawa. Mimi wenzangu, sitaki kuongea mengi, nawapenda nyote, na sisi Nairobi ni wamoja sote. Siasa kututenganisha, hiyo tuiwache kando.